Idara ya watoto katika kaunti ya Mandera imetamaushwa na ongezeko la idadi ya watoto wanaobakwa kwenye kaunti hiyo. Kulingana na mkurugenzi wa idara ya watoto Abdikadir Haji, ni kesi 56 za ubakaji pekee zinazoendelea katika mahakama ya Mandera, huku wazazi wakilaumiwa kwa kukosa kutoa habari kuhusiana na visa hivyo kabla, labda kwa kuhofia unyanyapaa na aibu kutoka kwa jamii. Haji anasema visa vya wasichana kuozwa mapema na kushika mimba mapema pia vimeongezeka, haswa wakati wa janga la corona katika kaunti hiyo. Naibu kamishna wa Mandera Kusini Kennedy Nyaboga amesema mila potovu na viwango vya juu vya umaskini vimepelekea familia nyingi kuoza wasichana wao wakiwa wadogo. Na pia idara ya shule, msichana ni mwanafunzi shuleni, tunajua anaenda kuoleka, halafu lile jina ukifika shule unaambiwa huyu si wetu. Na sisi tayari tunajua ni wanafunzi ni wa shule fulani. Mtoto wa primary anakatiwa ID, anatolewa kwa register ya shule na anaoleka. Hasa wale wa class 7, darasa la 7 na darasa la 8. Hivi leo kesi ambaye hajafika kotini ni mingi, lakini ile imefika kotini tayari imefika kesi 56 ya wasichana wadogo kubakwa na watu wakubwa. Wengine ni watu wa next of kin, wengine ni watu ambao wanafanya naye kazi katika shule, wengine ni strangers katika maisha yao. Lakini kuna wasiwasi kubwa sana katika maisha ya watoto wa Mandera County wakati hii ya corona, hii makambili ya corona, ya kwamba kesi ya kubaka wasichana imezidi na kesi ya wasichana kupata mimba pia imezidi. Hiyo hawezi leta maisha bora. Kwa hivyo lazima sisi tushukulike kama wazazi, kama administrators, kumaintain hiyo law and order, na sisi tutalete hiyo habari kwa ofisi yako, because hii wasichana hii watoto hii, they are not in the right, they are in the safe hand in the institution. Lakini when they go out of the compound, they are not in the right hand. Hiyo sasa ni wajibu wetu out of compound, ili tuangalie maslahi ya hii wasichana ama watoto hii iamrike.